kuwa maana unapotenda mazuri unajitendea wewe mwenyewe. Na unapotenda mabaya unajitendea wewe mwenyewe. Na mkakumbuka story ya huyo mama ambaye alikuwa na watoto wawili. Watoto wakiwa wameenda shule, kumbe huyo mama tulikwanga na madawazimu, alikujanga pale kuomba chakula. Siku moja huyo mama alichoka. Akasema, "Ah, huyo madawazimu kila wakati kuja kwenye mambo kuniomba chakula. Kesho akija hiyo mwendo ya saa 5, hiyo ndizi nitaweka pale sumu ili nimpee ale afya swai rudi tena." Hiyo siku ilipofika, mama akachukua ndizi akaweka pale sumu. Kisha baadaye akapeana huyo madawazimu. Lakini that time round, huyo madawazimu hakulia pale hiyo ndizi. Alibeba akaenda nayo. Barabarani akakutana na watoto wawili wa huyo mama. Kumbuka huyo mama hakuwa na mtoto mwingine, hawa wawili tu. Kumbe mama hakujua watoto hao wawili walikuwa ni marafiki wa huyo madawazimu. Sasa baadaye watoto wakaita madawazimu, uncle, tuko njaa. Tafadhali, unaweza tusaidie hiyo ndizi tule?" Madawazimu hakujua kamba hiyo ndizi iko na sumu. Kabebe hiyo ndizi akapeana watoto. Watoto wale walipokula, kumbe hiyo sumu ilikuwa strong sana. Ilikatakata matumbo ya watoto na walikufa instantly. Na mama akakosa mtoto. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia 6:9, "Do not get weary of doing good. Continue doing good because at the proper time